Ma basi kijana alipomwona mama yake kusema ukweli alishtuka sana, akabaki tu kusema mama. Mama yake akamwambia hebu njoo nje haraka. Ni baada ya kumkuta na mjakazi wake, kitu ambacho mama hakufurahishwa nacho kabisa. Basi mama alikwenda kumsubiri ndani ya gari, na kijana basi libidi kwenda umomo ili wapate kuzungumza, amsikie bi mkubwa anasemaje. Huyu ndio mama yake mzazi kabisa. Akamwambia hivyo una matatizo gani? Kwa nini unamwacha huyu msichana wa kazi akufuate kila mahala? Umeshindwa kumwambia mkeo Miss Yuan, Miss Miao akuhudumie? Akamwambia lakini unajua hii ajali. Unataka kusema nini kuhusiana na ajali? Au unataka kusema kitu gani? Yule mwanamke ndo amekusababisha mpaka ukapata haya majeraha. Hebu niambie, mkono unauma mwanangu? Unaelekea sasa kufanyiwa upasuaji ndani ya hizi siku mbili. Hivi mama, una uhakika na unachozungumza? Unadhani kwamba mimi sijajua? Nimemuuliza msaidizi wangu. Kumbe ile taa ilidondoshwa na mtu ambaye wewe ulikuwa umemweka. Lakini nilifanya hivyo kwa manufaa. Ili hiyo yote ni kwa faida yako. Umesahau miaka mitano iliyopita jinsi ambavyo wewe na huyu Yun Chinchin mlivyokuwa karibu na mkaachana? Kwa hiyo mama ulitaka kumuua au? Hivi huyu msichana atakufanya wewe mpumbavu mpaka lini? Kitu gani mama unajaribu kuzungumza? Yule mwanamke alikuwa ni maisha yangu yote. Mpaka mwisho unajua nini kilichotokea? Sintoruhusu mtu yoyote amguse. Na kuanzia sasa hivi sihitaji mambo yangu yoyote yanayohusiana na kazi, tena ya kuhusiana na Yun Chinchin yaingiliwe. Baada ya kijana kuyazungumza hayo mbele ya mzazi wake, akaamua kuondoka. Mama anamwambia, lakini mimi ni mama yako mzazi. Mimi ni mama yako niliyekuzaa wewe. Kijana ameondoka. Kumbe ile taa bwana, tuliona kuna kijana technician yule alikuwa ameishika ile taa. Tukashangaa mbona kama ameirusha, yani kama makusudi kabisa. Kumbe mama ndo alifanya ule mchongo. Asa leo hospitali huko. Kijana anajisaidia huku, mkono mmoja umeshika zipu, mmoja umeshika drip. Msaidizi wake ni mfanyikazi wake wa nyumbani. Asa anamwambia, "Jo nisaidie, fanya haraka." Jamani nyie. Sasa hawezi kufungua zipu bwana. Anaogopa kuweka drip chini. Huku inabidi asaidie. Asa unaona aibu ya nini? Njoo toa. Fanya haraka, njoo toa na bana unamkojo. Jamani. Nyie wenzetu wa Saudi na Omani. Mabosi wa kiume ndio inakuaga hivi jamani. Maskini ya Mungu, binti libidi kwenda chini kainama maskini. Fanya haraka, fungua haraka wewe huko. Fanya chapu. Binti kaona bwana. Mebidi alitoe bwana. Ametoa koni ile ya vanila ile. Ice cream ile ameigusa ile. Jamani. Binti Amini alichoona. Nye. Anaambiwa sasa fanya haraka, njoo rudishia. Amerudi tena kurudishia. Jamani picha tamu hii. Haya basi ndo hivyo. Pale nje yupo sasa Yun Miao, ambaye ndo mke wa bosi na mama yake na bosi. Mama yake kijana. Kijana anaitwa Jin Lian. Au Jian Lin. Mama yuko pale nje ya chumba cha upasuaji. Basi Yun Miao ambaye ndo mke wa kijana. Mwambie lakini mama usiwe na shaka. Atakuwa sawa tu. Mama anaogopa kulikweli. Daktari alipotoka akamuuliza daktari, mtoto wangu anaendelea aje? Upasuaji umeendelea vizuri, usijali. Mnaweza kwenda kumwangalia. Lakini kumbe Yun Chinchin hakuwa mbali. Sasa pana nesi alikuwa anapita kwa kasi, akaigonga ile butterfly. Na sasa imedondoka chini. Maana yake sasa tayari imeshaleta shida. Unajua inapoharibika, maana yake mtu yeyote akimuona huyu binti atamuona kwa sura yake jinsi alivyo. Yaani ataweza kumtambua huyu ni fulani. Basi akamwambia Mrs. Jian. Sasa angalia anamuita Mrs. Jian. Sio Mrs. Jian lakini anamuita Mrs. Jian. Akamwambia vipi daktari? Hebu niambie Jian Ling anaendelea. Upasuaji umekwenda vizuri. Lakini hata hivyo, hebu niambie utakuwa busy siku mbili tatu hizi? Akamwambia sina uhakika. Unajua kwamba Mr. Jian tangu alipolazwa amekuwa akiangaliwa hapa na msichana wake wa kazi. Sasa ukiangalia wewe una mtoto mdogo mzuri sana. Nadhani ningetoa ushauri. Ingekuwa vizuri ungeweka mahusiano yako karibu zaidi na Mr. Jian, lakini pia uwe makini kwa kumwangalia dada wa kazi anapobaki na mtoto. Akamwambia kwa nini umesema ni mtoto wangu? Akasema ukinikiangalia macho yako, midomo, nyusi zako, kila kitu, yani yule mtoto na wewe mnafanana. Mr. Jian kusema ukweli bado yuko katika hali ya usingizi, lakini hata kuamka kwake atachelewa kidogo. Basi atakapoamka unaruhusiwa kwenda kumwona. Baada ya kusema hayo, sasa hajamaliza bibi akamwambia basi nashukuru sana kwa yote. Haya yote yanaonyesha kwamba basi kuna uwezekano yule mtoto inawezekana kweli atakuwa ni mtoto wa kumzaa mwenyewe, lakini sasa bado anafikiria afanyeje ili aweze kupata uhakika. Akiwa pale tu akaanza kujisemea mwenyewe tukimoyo moyo tu. Haya basi tunakuja mpaka wodini.
ameshaenda kubadilisha sasa, amevaa kama hiyo nchinchin kabisa. Akaanza kusema asante sana kwa vyote ulivyonisaidia. Wakati huo kijana yuko kweli bado kwenye usingizi kwa sababu alifanyiwa upasuaji. Anasema ni asante, unajifanya umelala. Sasa uaga anapenda kumsemesha kama kikorofi kidogo CX wake. Sasa pale pembeni palikuwa na simu yake ya mkononi. Yaani simu ya mkononi ya Jian Lin. Jian Lin ndo aliyekuaga mume wake miaka 5 iliyopita wakaachana kwa sababu tu ya skendo ambazo binti huyu alipakwa matope na mchepuko tu ambao basi ulikuwa ukitoka na mumewe. Ambapo mchepuko huo ndo sasa unajifanya mke na sasa hata mume hampendi kivyo. Yaani vitu vimebuma. Basi bibi yake ichukua simu pale pembeni na basi ilikuwa ina kitu kinaitwa face lock. Kwamba ukitazama kamera hivi basi inafunguka. Akaanza kuangalia sehemu ya picha. Asa anashangaa kila kitu katika gallery ya mchizi ni picha ambazo zinamhusu yeye na mchizi walipokuwa pamoja zamani hizo. Akakuta mpaka picha ambazo mwamba alimpigaga akiwa anaoga kwa siri siri bila kumwambia. Sasa kaenda kwenye message kama kawaida ya wanawake. Anapata ujumbe wa yule kimada alipokuwa akimwambia, nasikia kwamba familia yako inataka kufungua kampuni ya urembo. Ningependa na mimi kuingia humo pia niwasaidie. Mwamba akamkataa, kumwambia hapana haifai. Lakini pia akamwambia naweza tu kutafutia pia wafanyakazi. Jamaa akamjibu kwa makavu, kumwambia hata kunitafutia wafanyakazi wewe bado hujakwalify. Basi akamwambia basi unataka sasa nifanye nini? Akamjibu tena, akamwambia hata mke wangu pia kweli anahitaji msaidizi ambaye atakuwa anakimsaidia kubeba viatu vyake anapokwenda kazini. Lakini hata wewe bado pia hujafikia viwango vya kufanya hiyo kazi. Sasa ndo mwanamke huyo akaanza kushangaa. Mbona message ambazo nimeziona kwenye simu ya ex wangu na zile ambazo huyu jamaa ambaye anaitwa Ziheng hapa alinionyesha kwenye kompyuta yake mbona havifanani? Ikabidi aende mpaka ofisini. Akamwambia Ziheng, hebu niambie mara ya mwisho ni nani alikusaidia kutrack ile simu na kufungua zile message? Akamwambia kwa nini? Mbona umeniuliza hivi? Akamuonesha sasa kwenye simu. Akamwambia nikiangalia katika simu ya Jian Lian, kile ulichoniambia wewe na kile nilichokikuta mimi ni tofauti kabisa. Akamwambia ukiona maanisha nini? Kwamba unanitilia shaka? Mimi kile nilicho kifanya ndio hicho ambacho nilikiona. Na kusema kweli mimi namchukia sana huyu jamaa, lakini siwezi kutengeneza story. Mbona iko kwenye kompyuta yangu angalia? Asa amemgeuzia binti kompyuta namna hii. Anapata virus wameishambulia. Kuna kitu si cha kawaida kuonesha kwamba kuna mtu pengine anachezea kompyuta yako. Unataka kuniambia kuna mtu amevamia mawasiliano yako kwa makusudi? Binti yuko pale akawa ile akasema hii inakuwa vipi? Akasema mimi ninawaza. Inawezekana pana mtu anayetufuatilia anatutazama. Ndio binti akaelewa. Akaitoa ile butterfly. Kaitazama mara mbili mbili hivi. Kaanza kupata shaka. Nini kinaendelea? Basi baada ya masaa kadhaa, kumbuka binti kutokana na kwamba alipatiwa hichi kifaa, basi kinapopata shaka au shida kidogo, itilafu kwa lugha sahihi, kama ambavyo unakumbuka kilidondoka mule hospitali alipogongana na yule nasi, basi amerudi kumtafuta mwenye aliyempa kwa mawasiliano. Anamwambia basi hichi kifaa kimeharibika, unaweza kunirekebishia? Basi cha ajabu tunaona ana chat na mtoto mdogo kabisa ambaye ni Ana. Anamwambia nenda tu sehemu ambayo nilikuelekeza kipo, utakipata. Sasa akamwambia lakini wewe kwa nini hutaki nikuone? Ana namjibu kwa message kwamba of course mimi ni agenti fulani ambapo inabidi utambulisho wangu ubakie kuwa siri. Na katika simu au utambulisho namna ambavyo identity ya Ana imeseviwa, unaona ameseviwa mama's boy, yani mtoto wa mama. Sasa babake akamkuta ameshika ile bata. Nilishakwambia hii product bado sijaizindua. Sasa kwa nini umempatia anti chinchin? Akamwambia hapana, si hivyo tu, nimetaka tu pia ndoa yenu irudi katika hali yake. Wewe unaongea ujinga. Aya, sio kumbe basi ndio maana ulimsaidia pia kutengeneza ilipoharibika. Basi akawa amechuchumaa anazungumza na mwanae. Akamwambia sijui utawezaje kuepukana na adhabu nitakayokupa. Lakini sasa hajamaliza, naona tumeletwa huku. Leo basi Jian Lin amepiga glasses, miwani. Binti naona kama kawaida amevaa butterfly yake pale. Hiyo ni kusema basi siku ile mambo yalienda vizuri. Lakini mzee pia mzima, naona baada ya kufanyia ule upasuaji mambo si mabaya, hana tena lile POP alokuwa amevaa. Asa binti akawa anajisemea tu, sasa lakini ni nani huyu ambaye hataki nimuone? Lakini hata hivyo huyu An, huyu mtoto huyu, ni kweli anaweza kuwa kwangu kweli? Itabidi nizitafute nywele zake nichukue DNA. Asa mwamba bosi mtu yuko pale pembeni namtazama binti mapaja nini? Rashangaa tu nini? Bali ndo anakuaga anamtamani hivyo hivyo.
Jamani, basi akaanza kumuuliza, Mr. Jian, kwa nini unanikodolea macho kwenye mapaja? Hapana. Mimi nimeona tu kwamba nguo yako ni kama haikutoshi vile. Akamwambia, lakini Mr. Jian, mavazi haya ya wafanyikazi nyinyi ndio mnatoa hapa nyumbani. Mimi sikuja na hizi nguo. Akamwambia, basi kwa sababu hiyo, hebu twende nikusaidie nikurekebishie hiyo nguo. Maana yake umekaa uchi. Hivyo ndivyo ambavyo alimwambia. Binti akashangaa. Haya mabibi na mabwana, sasa mimi mwenyewe DJ hapa najiuliza kama akirekebisha, sisi watazamaji tutanogewa tena kweli? Maana sasa likiwa gauni tena jamani. Au mnasemaje jamani watazamaji? Sisi wenyewe tukao tunanogewa fupi vile. Tunajionea tunachojionea. Sasa tena nataka kuirekebisha wewe kaka. Ushanipa simanzi wewe. Haya basi mimi natania tu jamani, si unajua tena lazima kuinogesha kidogo. Haya basi, hii ndio picha yetu inaitwa My Ice Cream. Hii ndio kwanza ni episode ya 8. Utamu bado, yani bado hujachema wewe. Bado nazishusha episode leo mpaka useme bachi. Weka tu bando, ongeza bando bwana. Bado kazi sijaifanya. Sasa utanisifu kwa kazi bado sijaifanya. Nataka nikupe mi episode mpaka uone raha. Kwa hiyo mtazamaji, hakikisha unanipa kama comment kama zote. Na ikiwezekana pia mwaga like zako kama zote hapo. Na ikiwezekana pia mtazamaji, basi onesha kama una share kazi yangu. Share kwenye magrupu, share kwenye WhatsApp, weka kwenye status, weka kwenye Facebook, weka kwenye TikTok yako, peleka kwenye Instagram pale kwenye stories. Yani share kazi ya Mr. Informa. Unajuaga mambo yanakuwa mazuri kama basi utaonesha kwamba unapenda kazi ya Mr. Informa. Basi na mimi unakuwa najua kwamba unanisupport kazi yangu. Mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Asante sana kwa time yako. Basi huo ndio mwisho wa episode hii ya 7. Tukutane katika episode ya 9 ili tuweze kuona basi mambo yatakwenda namna gani. Kijigauni kitakuwa kirefu au itakuwaje? Haya, tukutane kwenye episode inayofuata.